Wasikilizaji hata watazamaji, mara tena tukiendelea kuwakaribisha katika vipindi vyetu ambavyo mmekwisha zoea, huku tukizungumza nanyi kuhusu mambo mbalimbali yanayopitikana, lakini tukigusa hata na kwenye muziki, kwa sababu mmekwisha tambua kwamba katika siku zilizopita tumeanza kuwatolea mambo ya muziki, na kama vile kawaida yetu inabidi tuweze kutembea nanyi pole pole, tuweze kuwaonesha wakati vita imekwisha, watu wamependa sasa kuenjoy, watu wamependa kusikiliza muziki huu, muziki ambao unaimbwa hapa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia huu muziki ambao kila mtu anapokuwa kiketi nyumbani kwake anapenda kuisikiliza. Ni muziki ambao unachangia kwa kuleta amani na maendeleo vinavyodumu. Nitakachokuomba ni kufanya subscribe kwenye Kivu News Today TV, lakini pia uweze kufanya share ili tuweze kuungana nawe katika vipindi vyote ambavyo tutakuwa tukikuletea na ambavyo tumekuletea katika siku zilizopita. Siku ya leo, baada ya kuwaletea baadhi ya wasanii, najua huyu ambaye naumleta siku ya leo ni mtu ambaye mnamjua sana, mtu ambaye aliimba nyimbo nyingi sana, mtu ambaye aliwahi kuchangia kwa uhimizaji, mtu ambaye alichangia kwa kuishi pamoja kati ya jamii za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa Goma wanamfahamu vizuri, wilayani Masisi, Nyiragongo, Ruchuru, nafasi zingine wanamfahamu. Hebu nitakualika tuweze kumgundua, naye si mwingine ni Aimable Mugisha. Nitakualika uweze kumgundua hapa katika kipindi hiki ambacho tutazungumza naye kuhusu muzika wake, kuhusu karieri yake ya muziki, alianza lini, alifanya mambo gani. Hebu sasa tuungane pamoja ili tuweze kugundua Aimable Mugisha atatueleza kwa urefu. Haya, Bwana Aimable Mugisha, jambo. Jambo sana mpasha habari, nafurahi sana kumpokea kwenye Kivu News Today TV. Yes. Nashukuru sana kabisa kwa mpokezi. Watu wengi wamekufahamu vizuri, lakini nasi leo tunahitaji watu waweze kujua kinagaubaga kindani Aimable Mugisha ni mtu gani, lakini nitawaomba uweze kuwaingiza ndani kakapela kidogo, ili katika hizi dakika chache ambazo tutazungumza na wewe watu wakuwe wameingia ndani kabisa vizuri. Asante sana. Turi wacu ninde watubuza kwishima, hano ni wacu ninde watubuza kubyina umudiho, ganyobwe wenaga. Asante sana, tunawashukuru na natumaini mtafurahi kwa saa hizi tukiwa na nyinyi kwenye Kivu News Today. Turi wacu ninde watubuza kubyina umudiho, turi wacu ninde wadutangira mu nzira, yewe turi wacu ninde watubuza kuvuga ururimi rwacu. Ngahijugunye jina umudiho ijugunye, jina gushaka ijugunye, jinya kadihi ijugunye, hano ni wacu ijugunye, ijugunye.
Yes, Aimable Mugisha, leo tunakupokea hapa. Tuambie watu wajue nini kuhusu muziki wa kwako, kwa sababu wamekujua katika nyimbo mbalimbali. Aimable Mugisha ni mtu gani? Alianza muziki mwaka gani? Asante sana, nitakuwa bref. Aimable Mugisha ni mwanamuziki anayefanya musique traditionnelle na jaribu kuchanga ndani musique moderne. Na Aimable Mugisha ameanza muziki yake tangu année 2006 plutôt. 2006. 2006. Ndio. Hapo nimeanza muziki yangu kama career solo. Lakini mbele ya hapo nilikuwa nikifanya muziki ndani ya kanisa. Nilikuwa mwimbaji ndani ya kanisa. Lakini tangu 2006 hapo ndio nimeanza sasa kufanya muziki kivyangu sasa. Professional. Yeah, hapo kabisa ndio nimeanza. So tunakuwa na miaka sio chache ndani ya huu muziki, na sisi kufanya muziki kwetu tunaifanya kwa ajili ya kupromouvoir culture. Kikubwa zaidi kujenga amani kupitia muziki. Nyamarine ziraguma tukiri muzimani tukazayireke Swali langu la kwanza, kwa nini kuingia ndani sana katika muziki yenye traditionnel? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wanaingia katika muziki ya mapenzi. Wewe kwa nini uliamua hii muziki traditionnel? Nitafasilia kwa lugha ya Kifaransa. J'ai choisi de faire la musique traditionnelle parce que la langue fait partie de la culture et elle constitue le véhicule de transmission de tout héritage ancestral. Donc ni vizuri mbele tukue sawa wengine, tuanze kuwa kwanza sisi. Kwangu niliona ni vyema nifanye muziki kwanza wa nyumbani ambao ndugu, jamaa na marafiki watasikia. Na kufanya kwangu muziki nimeifanya kwa nia ya kupana message, kwa nia ya kujenga amani, kwa nia ya kujenga umoja. Kwa hiyo itakuwa vigumu nijenge umoja kupitia lugha ambayo watu ambao naishi nao hawasikii. Ndio maana nilianza kwanza kwa muziki wa utamaduni wa kwetu ili inirahisishe kupana hiyo na kufikia kwenye lengo yangu. Ndio. Aimable Mugisha, kama sio siri, nyimbo yako ya kwanza yenye ulitengenezaka muziki yako yenye traditionnel ilikuwa nyimbo gani, na ukaitengeneza mwezi gani, mwaka? Tunafahamu kwamba ni 2006. Hata kama peut-être unaweza kulitengeneza nyimbo après pale, mais nyimbo yako ya kwanza yenye ulitengeneza ukasema vraiment hapa nimeingia katika muziki huyu kabisa wa kitamaduni wa kiukweli? Ndio, nyimbo yangu ya kwanza nilitengeneza ikiwa nyimbo ya utamaduni na nikimba katika lugha ya nyumbani. Inaitwa Ubumwe. Na hiyo niliingiza kwenye DSM studio na ilikuwa mwaka 2008. Hapo kabisa ndio niliingiza kwanza nyimbo yangu ya kwanza ya utamaduni, ikiitia watu kukua pamoja, kuishi pamoja katika umoja. Kuna watu ambao wanatuangalia hapa lakini hawakumbuke hiyo nyimbo vizuri, ungewakumbusha wakumbuke jamani. Najua hiyo wimbo wakati tulitosha kabisa, ulipiga fora kwenye Mishapi TV na Mishapi Radio. Umwe iwacu tushakubumwe, iwacu tufatanye twese. Najua kabisa hiyo muziki umoja kabisa, umoja unajenga, umoja ndio nguvu, umoja unaleta maendeleo pia. Huo wimbo wa kwanza ulikuwa na impact gani katika jamii, hasa zaidi wewe ulikuwa ukiimba nyimbo za utamaduni? Kwa hiyo najua hiyo message, unajua sisi wanamuziki tunapana message na inasambaa sana. Najua hiyo ilijenga umoja na kusaidia watu tena kupatana. Na hiyo nyimbo ilitusaidia pia kujulikana na watu wengine, kwa sababu message ilikuwa nzuri sana na watu waliipenda na tukapata feedback mbalimbali. Na natumaini mpaka sasa watu wakaisikia hiyo nyimbo watafurahi sana. Ndio. Vizuri. Ubumwe, baada ya Ubumwe yani umoja kukaingia zingine tangu 2008 wakati tunaanza studio mpaka leo niko na album 7.
Album 7. Album 7. Niko na wow, big work. Niko na zaidi ya nyimbo 100 ziko records. Ndio kabisa. Wow. Katika hizo album 7 zote ni audio wala ni video? Kuna kuwa zinachangana, kuna kuwa videos, kuna kuwa audio, ila audio ndio nyingi. Ndio. Jina wijugunye wisazure Aimable Mugisha, baada ya kuingia katika muziki huu ambao ni traditionnel na ukakuwa professionnel, ni kitu gani ulifanyaka pour la première fois ukasema wow, hapa nimefanya kitu ambacho kabisa wewe ukajisantiri kama kabisa umekuwa artiste professionnel? Kitu ambacho kilinivutia sana kupenda muziki ya utamaduni ni wakati nilianza kufanya concerts zangu binafsi. Ilikuwa vigumu kwangu kukutana na watu. Ila kilichonitia nguvu ni wakati nilianza concerts zangu 2010. Hapo ndio nilianza fanya concerts zangu binafsi. Wakati naita watu, naona watu kutoka ngazi mbalimbali, familia mbalimbali, wote wanakuja kutuunga mkono, kutusikia. Hiyo ilinipatia sana courage ya kufanya muziki. Mais particulièrement kusikia production ya Aimable, kusikia touche. Ndio, wanakuja kabisa. Tunatia communique, watu wanakuja, na hiyo ilitupatia courage ya kuona kama watu wanatusapoti na wanatunga mkono. Hii concert ya kwanza ulifanyiziaka wapi? Concert ya kwanza nilifanyiziaka hapa Goma. C'était dans la grande salle de l'ISDR. Pale ndio nilifanyizia concert yangu ya kwanza. Na tangu hiyo siku sasa concert zimekuwa nyingi sana. Nimefanya hapa Goma, nimefanya concert Ruchuru, nimefanya concert Masisi, nimefanya concert Bujumbura, nimefanya concert Kampala. Kabisa. Yani ulitoka Goma ukaenda nje ya nchi. Ndio kabisa. Leo watu wakasema Aimable Mugisha, nadhani dans la région de Grand Lac, watu wanajua Aimable Mugisha ni mtu gani kupitia nyimbo nyingi ambazo alizitunga, nyimbo ambazo zinasema umoja, maendeleo, amani, hata na kuishi pamoja. Aimable, kitu gani ndani ya muziki wako, kitu gani ambacho hautasahau hata kidogo? Najua kuna kwa tukio nyingi ambazo zinatufikia kama wasanii, ila kitu ambacho sitasahau hata siku moja ni concert ambayo tulifanya Ruchuru. Hiyo concert iliwaunga wanamuziki mbalimbali wanaoimba, wanaotetea amani. Tulikuwa pale na Michael Sambo, Mufirita, Aimable Mugisha, Grado Gahereri. Sasa iliyo ni furahisha zaidi ni wakati nikiwa katikati ya hao wasanii wakubwa, wakati saa yangu ya kupress ilifika, nikaona namna gani mashabiki walitupokea, wanatupokea. Hiyo ikatupatia heshima hata katikati ya wengine ambao tulikuwa nao, na wakasema kabisa tunakunga mkono na tunasema courage paske uko na batu. Ili ni kumbukumbu ambayo sitasahau na imenivutia sana kufanya kazi nzuri ili washabiki wafurahi na wariziki. Ndio kabisa. Katika muziki wako wenda wakati ulikuwa ngali mtoto, kuna wasanii ambao ulikuwa ukiwaona unasema wow, na mimi ningefurahia nikuwe kama msanii fulani. Baada ya pale wakati ulianza muziki wako kiprofessional ukaanza imba nao kwenye stage? Ndio, mtu kama Fabrice Mufirita, mmoja wa masanii ambao walikuwa wakifanya muziki wa kitamaduni, na ni mmoja ambao wameanza muziki wa kitamaduni hapa nyumbani. Alors kwangu mimi nilikuwa nikiwa fan wake, nilikuwa kwenye ma concert zake. Alors wakati tulianza kuchangia na stage moja, kwangu ilikuwa fierté sana, na ilinipatia plus nguvu ya kutumika zaidi. Na namshukuru sana pia kuwa wakati alipotazama mambo nayofanya, aliniunga mkono na akanihimiza zaidi kabisa. Ni mkubwa mzuri, nampenda, big up
Fabrice Mufiritsa. Hommage aux grands artistes qui prennent le temps de relever les talents montants. Aimable Mugisha leo anasema naye alikuwa fan wa Fabrice. Ndio. Leo sasa mnachangia stage. Je, mnapataka wakati ya kukutana, mnaongea, mnapiga masolo za watoto ya Goma wala? Ndio, tumekuwa katika projet mbalimbali pamoja na nao. Tumefanya nyimbo mbalimbali pamoja na nao kwa amani, katika miradi mbalimbali za amani tumetumika na yeye. Na hata tunakuwa na shirika ya umoja wa wasanii wanaofanya muziki ya kitamaduni na hapo mimi ni mwanamemba. Na hapo tunashirikiana, tunaongozana na hata saa moja tunachangia kama ndugu na kama rafiki. Ndio. Aimable Mugisha, leo tunaona kwamba ulimwengu umeendelea. La teknolojia a avancé à tel point que nyimbo naweza iimbia hapa, watu wanakufuata na bako États-Unis na nafasi zingine. Kulikuyaka réseaux sociaux, YouTube, surtout pour les artistes. Wewe uliingiaka ku YouTube kwa mara yako ya kwanza mwaka gani? Sina precision, ila najua nakuwa na miaka kabisa mingi sana, isiyokuwa chini ya 5 nikiwa kwenye mtandao ya YouTube. Na watu wanaohitaji kutufuata kwenye channel yetu ya YouTube, unaandika tu Aimable Mugisha, watafuata nyimbo zetu hapo na kazi mbalimbali tunazozifanya. Yes. Najua mpendwa msikilizaji hata mtazamaji umekwisha tambua Aimable Mugisha ni mtu gani, na ndio lengo letu la kufanya kipindi siku ya leo, ili muweze kutambua hawa wasanii ambao waliwahi kuwatolea furaha katika miaka zilizopita. Aimable Mugisha, tunapoelekea kwenye mwisho, tuambie una target gani? Ni perspective gani yenye uko nayo kwa wapendelevu wa muziki wako, lakini pia kwa watu ambao wanakufuata kwenye mtandao? Ndio, kwenye mwaka wa 2026 tuna programu mingi sana. Ila hapa karibuni mimi naandaa tamasha ama concerts inaitwa Nibeza Concerts. Hiyo concert itakuwa ku Espace TGB. Jenifati nanga chaka kuririmba uburanga utaboneka imahanga ubwiza burangi wacu. Abakobwa biwacu ni beza cyane barutsa abahandi, bafite imico myiza bambara neza barutsa abahandi. Niba ushaka umugeni wino iwacu ni wabo wabeza, dufite abakobwa beza nawe irebere. Abakobwa biwacu ni beza we, barambara bakabegwa we. En face ya église Jean Omari, juste pembeni ya Hotel Bethany. Tutaanza pale a partir ya 14h. Batu benye banapenda basikie Aimable Mugisha ku live. Batu benye banapenda basikie Robert King ku live. Batu wanapenda basikie Vie Brado. Sasa hapo meenda mbali sana, nilikuwa sijabado uliza. Waje kabisa hiyo siku, watafurahi, music iko nzuri sana, watadance na watakuja kugundua uzuri wa wanawake wa kwetu. Twende hivi, Nibeza, kwa nini Nibeza? Nibeza ni nyimbo ambayo nimetunga nikitaka kutapa uzuri ya wanawake wa kwetu, wanawake wa kwetu nyumbani, wanawake wa Kivu, wanawake wa Masisi, wa Goma, wa Ruchuru, wa Masisi. Hiyo ni nyimbo kabisa ambayo nimetunga kwa ajili yao, na najua hiyo siku tutakuwa na wanawake wazuri sana wa kutoka nafasi mbalimbali wa nyumbani. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji kuona vizuri vya nyumbani aje hiyo siku, atafurahi. Le 8 mars Nibeza Aimable Mugisha atakuwa pamoja na wasanii wengine akiwaonesha vizuri vya kwetu, vya nyumbani, vizuri vya hapa nchini kwetu, na wanawake wetu jamani ni wazuri. Nibeza ni Kinyarwanda. Tubwire n'abantu bari kukumva bari hanze bumva Kinyarwanda. Nibeza ni gitaramo wagiteguye ute, abo wararitse nibande, gifitiye ntego? Nibeza dufite ni ndirimbo nakoze cyaka kuvuga ubwiza bw'iwacu, cyaka kubwira abantu yuko abakobwa b'iwacu ni beza kuruta abahandi. So dufite igitaramo cyiza le 8 mars, tukaba dufite abahanzi batandukanye, ndabarareka mwese muze murishima.
Asante sana Aimable Mugisha, ndiye mwimbaji ambaye tulikuwa tumepokea siku ya leo, artiste Aimable. Tunakushukuru sana kuona ulitika mwito wetu na tunahaidia wasikilizaji hata watazamaji wetu kwamba ni beza wataifuata hata kwenye Kivu News Today TV. Asante sana, tunashukuru sana na walika wote ambao wanaoniunga mkono wa subscribe kwenye Kivu News Today. Kivu News Today. Wakati unapotazama hii emission, kama unapenda Aimable ba muinvite nyingine siku, subscribe na ikawezekana upartager, na itakuwa honneur yetu sie bote. Na wapenda sana na bakunda. Thank you so much. Wasikilizaji, ni hapo tunamaliza. Aimable Mugisha, shukran. Asante sana, nashukuru. Asante. Beza cyane barutsa abahandi, bafite imico myiza, bambara neza barutsa abahandi. Niba ushaka umugeni wino iwacu ni wabo wabeza, dufite abakobwa beza nawe irebere. Abakobwa b'iwacu ni beza we, barambara bakabegwa we, nushaka umugeni uzazi iwacu we, iwacu niyo iwabo wabeza. Inkumi z'iwacu ni nziza we, barambara bakabegwa, nushaka umugeni uzazi iwacu we, iwacu niyo iwabo wabeza. Irugari handutiye amahanga nahasanze umwari mwiza, Irubaya handutiye Buraya nahasanze abari beza. Ibwisha na Bwito niyo iwabo wabeza, Iragongo na Goma iwabo wabeza, Masisi na Karehe niyo iwabo wabeza. Amavu yo kuja mu mahanga musiza abana beza mu rugo, uja mushamba utazi ugaca inkono utazi, uja amazi yakure n'amara inyota. Abakobwa b'iwacu ni beza we, barambara bakabegwa, nushaka umugeni uzazi iwacu we, iwacu niyo iwabo wabeza we. Inkumi z'iwacu ni nziza we, zirambara zikabegwa we, nushaka umugeni uzazi iwacu we, iwacu niyo iwabo wabeza.